Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma, imetupatia magari manne kwa mchanganuo ufuatao. Gari moja la kuzima moto ambao ni fire tender iko pale, gari la kubebea wagonjwa maarufu tumezoea kusema ambulance. Tumepata gari la mawasiliano, tunaweza kusema ni command car. Hilo tunaita ni gari la mawasiliano kwa sababu inapotokea tukio lolote ndio la kwanza kufika kwenye tukio, then anafanya mawasiliano kwa ajili ya kujua nini kinajiri huko na ni gari gani liende, aidha la maokozi au la zimamoto. Lakini pia tumepata gari la maokozi rescue car moja, ambapo magari yote hayo tunayoyaona yana vifaa vyake ndani na ni magari ya kisasa na vifaa vyake ni vya kisasa. Tutakapopata fursa, wananchi mtapita, mtaona. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, utajionea maajabu ya zimamoto Tanzania mkoa wa Ruvuma. Vile vile magari hayo tunayoyaona yote kwa ujumla yana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 2,2,207,234.88. Magari haya yatatumika kikamilifu katika kutoa huduma za zimamoto na uokoaji kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, na tunaahidi kuyatunza na kuyatumia kwa lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa huduma za zimamoto na uokoaji nchini, ambapo pamoja na magari haya tunatarajia kupokea magari mengine ya zimamoto na uokoaji pamoja na boti ambalo litafanya huduma za zimamoto na uokoaji katika Ziwa Nyasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John William Masunga, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuwezesha kutupatia magari ya kisasa ili kuweza kuboresha huduma za zimamoto kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo magari haya tunayopokea leo yatasaidia sana kuongeza uwezo wa jeshi letu la zimamoto na uokoaji katika kutoa huduma kwa haraka, lakini kuokoa maisha na mali za wananchi na kupunguza madhara ya majanga haya. Kama alivyotangulia kusema katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa Rais kwenye eneo la vifaa amefanya mambo mengi karibu kila sekta. Hili la leo ni sehemu ya hayo mengi, na bado yapo magari na boti ambazo zitaenda kutumika kule Ziwa Nyasa zikiwa njiani kuja mkoani kwetu. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Baada ya kuyasema hayo, napenda pia kutoa maelekezo na maagizo machache. Kwanza ni kwa jeshi lenyewe la zimamoto na uokoaji ngazi ya mkoa kuhakikisha mnayatunza magari haya kwa uangalifu mkubwa. Nimesema wenyewe magari yana thamani ya bilioni 2.2. Fedha hizi ni fedha nyingi, na yasipotumika vizuri, maana yake fedha hizo zitakuwa zimetumika vibaya. Lakini pili, magari haya yatumike kwa ufanisi na kwa lengo lililokusudiwa. Zipo historia huko nyuma, baadhi ya magari ya wagonjwa kubeba mikaa kwenye baadhi ya mikoa, lakini baadhi pia ya magari ya wagonjwa kubeba bidhaa ambazo sio makusudio ya magari hayo. Kwa hiyo nami niendelee kusisitiza magari haya yatumike kwa ufanisi na kwa malengo yaliyokusudiwa. Na tatu, endeleeni kutoa elimu ya kinga dhidi ya moto kwa wananchi wote katika mkoa wetu kama ambavyo mmetangulia kufanya kabla ya mimi kusimama kuja kusema. Lakini la pili ni kwenye halmashauri zetu zote, toeni ushirikiano wa karibu kwa jeshi la zimamoto, na pia hakikisheni mnatenga maeneo na kujenga vituo vidogo vya zimamoto katika kila halmashauri
ili iwe rahisi sasa kwa Jeshi la Zimamoto ngazi ya taifa kutuongezeshea idadi ya watumishi na vifaa. Lakini tatu ni kwa mamlaka ya maji katika ngazi ya mkoa, hakikisheni mnatengeneza miundombinu ya kujazia maji kwa maana ya zile fire hydrant kwenye maeneo mengi, ili kuyapunguzia magari haya safari ndefu kufuata maji. Na kama mnavyofahamu, mkoa wetu unakuwa kwa kasi kubwa na manispaa yetu inakuwa kwa kasi kubwa, kwa hivyo uhitaji wa huduma hii nao umeongezeka. Na tatu ni kwa wananchi, tuendelee kushirikiana na Jeshi la Zimamoto, tuwajibike katika kufuata kanuni za usalama wa moto majumbani, mashuleni na kwenye maeneo ya biashara. Tunapojenga majengo mapya, hakikisheni yanakaguliwa na kupata hati ya ubora, ili mnapoenda kuyatumia muwe na uhakika wa usalama wake.